Riano Wanjara wawili. Mbe, nini imefanyika siku ya leo? Ile kitu imefanyika na mtoto ya ndugu yangu kupwa amekonjeka kwa muta kwa hospitali, lakini ugonjwa ulimfamia mpaka imemuua. Sasa kutoka umleta nyumbani sisi tusike, na yeye huyo mtoto alikuwa na watoto wake tena kwa poma. Sasa hao watoto wamekatalia mwili, hawataki sisi tusike. Sasa tumesema tufanye nini na shita yenye watoto wanakatalia mwili na mama yao atuchui. Labda siku ya leo nini labda kilikuwa kifanyike? Siku ya leo ndio ilikuwa tunataka tusike, sababu tulimtoa chana kwa moja. Sasa siku ya leo ilikuwa ya kumshika, na watoto wake wamekatalia mwili. Hata kaburini tumechimba, tumekaa na watu wenye kukucha kufariji wengi saiti, lakini wameenda kwa sababu watoto wamekatalia mwili. Mtu akienda huko kama majirani ama jamii wanafukuza na mapanga. Labda mlikuwa mmechimba kaburi ngapi? Kaburi tumechimba moja tu hapa. Na sababu maybe umeweza kama mzee umeweza kuongea na hawa watoto mkajua sababu kwa nini wamekatalia mwili? Umeweza ongea nao, tumetuma wasee wakaongea na hawa watoto kutoka asubuhi. Sasa mwendo wa saa karibu saa 9 hivi ndio watoto hao wanaamua ati wanataka ploti. Ati kuna ploti hapa ati wakawe ndio waruhusu hiyo mwili. Na ploti walikawa kila mtu yake. Sasa tena yenye wanataka wakawe atujui iko upande gani tena. Akikosa kusikwa siku ya leo, tumeamua awao watoto tuwaachie mwili. Na mama yao vile wamefungia kwa nyumba, wenyewe watakuja wafanye nini? Washike wenyewe huko. Sisi kama jamii tumewaachia wao wenyewe wafanye. Mheshimiwa Frederick Wafula Kapu, natoka eneo hili. Na nilikuwa nimekuja kuzika mpendo wetu Tekei. Na jinsi vile mambo yalivyo, ni kama hatuna maziko. Kwa sababu napoangalia tuoni kaburi. Napoangalia watu wakaaji wa hapa wamekuja ili kuweza kuomboleza mpendo ambaye amelala. Nasi kama majirani tena wanasiasa tumekuja kuweza kuomboleza pamoja na jamii. Lakini tu, vile tunavyoangalia tunaona ni kwamba hatuna maziko ama mazishi mahali hapa. Ni jambo ambalo la huzuni na la kushtuka sana, kwa sababu katika mji huu jambo kama hili halijawahi tokea. Hii ndio mara ya kwanza. Sikalikaryo? Ndio. Mwa bona kweli? Kawe. Ono kwa belele. Sana. Jambo kama hili mmeweza kuona kweli? Ndio. Sina la ajabu. Lakini yakishatokea si yametokea? Yeah. Si tunayakubali? So sisi tunakubali yaliyotokea. Tumekuja kuzika lakini hakuna maziko. Basi wacha tungoje tuone familia itachukua mkondo gani ili kuweza kuzika mpendwa ambaye amelala. Si ni hivyo? Yeah. Kwa sababu sisi kama majirani, marafiki hatuna uwezo katika mwili huo. Tuko tuna uwezo wa kuja kuzika, kwa sababu mtu akifa si ni kuzika? Yeah. So kaburi liko kule na mwili uko hapa. So wacha tuone vile familia tajadiliana ili waweze kuona maziko itakuwa lini. Si ni hivyo? Yeah. Asanteni, Mungu awabariki sana. Lakini vile tunavyoangalia tunaona ni kwamba hatuna maziko ama mazishi mahali hapa. Ni jambo ambalo la huzuni na la kushtuka sana, kwa sababu katika mji huu jambo kama hili halijawahi tokea. Ndio mara ya kwanza. Sikalikaryo? Ndio. Mambo na kwa kweli? Kawe. Ono kwa vile. Tumehuzunika sana. Jambo kama hili mmeweza kuona kweli? Ndio. Sina la ajabu. Ndio. Lakini yakishatokea si yametokea? Ndio. Tunayakubali. Ndio. So sisi
tunakubali yaliyotokea, tumekuja kuzika lakini hakuna maziko. Basi wacha tungoje tuone familia itachukua mkondo gani ili kuweza kuzika mpendwa ambaye amelala. Si hivyo? Kwa sababu sisi kama majirani, marafiki hatuna uwezo katika mwili huo. Tuko tuna uwezo wa kukuja kuzika kwa sababu mtu akifa si ni kuzika. So kaburi liko kule na mwili uko hapa. So wacha tuone vile familia tajadiliana ili waweze kuona maziko itakuwa lini. Si hivyo? Asanteni, Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Sara Mlongo. Na mimi ndo mtoto wa marehemu, mtoto wa tatu kwa boma nyumba ya kwanza, kwa sababu baba alikuwa na mama wawili. Na sisi watoto wa nyumba kubwa tulizaliwa watoto watano. Wakati mama aliaga, baba pia ndo huyo amekuja ameaga, na tulikuwa tunaonelea kama sisi watoto wa nyumba kubwa tukamzike baba kwa amani. Lakini mazishi ilipanga na ikawa kwamba wanatoa baba jana, anazikwa leo. Lakini asubuhi ilipofika, mipango ikawa inasambaratika, ikasemekana kwamba wakati tulikuwa tumeanza kujiandaa mazishi, watoto wa kule walisema kwamba hata mkikaa hapa hakuna mazishi ambayo itafanyika katika hili boma. Na sisi tukaonelea acha wageni waingie, waendelee kuingia, tutaona chenye kitatendeka. Tumekaa tumepanga wageni wetu, wamekula wamekunywa, na tumeendelea kungojea kwamba baba akapata kuzikwa. Lakini hakuna jambo ambalo limefanyika. Baba, vijana wamekataa, wamefungia mwili kwa nyumba mpaka sasa. Wageni wameweza kutawanyika wengine kuelekea makwao. Sasa tunaomba serikali kama inatusikia mahali walipo. Sisi watoto wa nyumba kubwa tunapenda watu waachilie mwili wa baba, sisi tuweze kuzika baba kwa shamba la baba. Kwa maana ile shamba ya huko ambapo anataka kumzika baba ni shamba la kununuliwa. Na watu wa huko, sisi kama watoto wa marehemu tunataka tumzike baba. Kwa majina ni Silas Barasa, mkasaa wa kijiji cha Mholi B, ambapo marehemu alikuwa anakaa ambapo okay. Kwa majina ni Silas Barasa, village manager wa Mholi B, ambapo boma la marehemu Chrisandus Sifuna lipo. Tumeshangazwa sana sababu tangia jamaa aage tumekuwa tukipanga mazishi yake, lakini kufikia leo asubuhi tumeona kwamba pande mbili za familia hazijaelewana. Ndiposa tunaona kwamba kaburi limechimbwa kwingine na kwa boma familia nyingine imejitenga. So tunaomba tu familia wakae chini, waelewane na wazike mtu wetu kwa njia iliyo ya usalama. Sababu ni mtu ambaye hakuwa na mambo mengi, ni mtu alikuwa mshauri. So hatungependa sisi kama jamii yenye inakaa hapa tuwe na mgawanyiko kwa familia ya mwenzetu ambaye ameaga.